kuna unyama wao jamaa alikuwa kishoo wao mwezi huyu usikutupia kwenye mambo nini sana sana afu miaka hiyo huyu imagine hapa kati wenyewe nafanya interview asema yule fanyeni eh mnyamwezi na akubali jamaa mnyamwezi yeah true na kingine nimpe hongera pamoja na miaka mingi lakini si unamuona shining ngozi na ongea ananuru yani kuna mzunguko mzuri wa hela natamani kila dada amepona hivyo na nafikiri ni somo kubwa sana ambalo leo hapa inabidi tujifunze na inabidi litoke kwako. Una kipi cha kumwambia artist ambaye anafanya vizuri sasa hivi ili aweze kujiandaa na maisha ya baadaye asijaanza hata ambaye hafanyi vizuri asijaanza kumlaumu Diomi kwamba hajacheza ngoma yake kwenye kipindi cha Dabar Express. Mimi ushauri wangu ni kwamba unasema hiyo unajua unapopata nafasi unakuwa unatumia nafasi yako hiyo muziki ni kitu cha fashion kina wakati. Kuna wakati mwingine kwa time ya watu wengine wewe kama unajipanga unaanza kuwahudumia watu kwa sababu ulipata ile nafasi. Ukijipanga vizuri lazima uniongeze fanye mchakato mwingine. At least hata usipotoa jimbo uweze kusurvive yani. Uweze kuishi kwa mfano wako mwingine. Uweze kuona ni wewe mbaya. Lakini kama wewe unatoa nafasi una bang unajiachia nini na fanya wengine matokeo yake yalikuwa yanakukata. Ngoma zili. Mpanja umekata. Wewe unaishi vipi? Unaanza lawama. Sasa kuna wadau mchoka na cruise na hizi ni lazima. Unaelewa? Kwa hiyo, kwa lazima ujiongeze na jitahidi jipange kama maisha yako vizuri. Hata kama usiposikika redioni, uwe na kitu ambacho unataka kufanya uishi. Huwezi kumlaumu mtu. Kwa sababu hii game inakuwa na mambo mengi. Yaani anachosema MacD ni siku fulani Ruge aliyokaa hapa akasema hicho kama na kumbukumbu nzuri. Yeah. Ai, poa. Mimi maswali mengine yatakuja baada ya kusoma messages za watu. Wanasemaje kuhusiana na MacD A B C D E F G? Right now doesn't VIP afsa. I don't know man. Kama kama mvua ghafla. Kikosi bana. Baada ya kusikia neno gani sasa? Sijui yani. Sasa na mimi shari. Anyway, siko pia wako hapa wanaisababisha ha 3 pamoja na interview hapa ya MacD. Nataka tu nikumbushe kama wewe ni mkali na unafuatilia habari mbalimbali za muziki, sio time. Tigo anakuletea chemsha bongo ya maswali ambayo yanahusiana na muziki. Na kama utajibu basi unaweza kushinda hadi milioni 11 kama utajibu kwa usahihi. Kujiunga na hii huduma ni rahisi sana. Alafu sante ule mchipuko za kufanyia. Kennedy hebu sogea karibu. Watu wengi sio una mchipuko na kujifanya hapo. Unaingia mikataba vizuri. Bwana mimi na shida nini fresh bwana tena. Poa bwana mimi nitakuwa hivi fresh lakini baadaye akisharogewa hata take over atakaumsahau baka first lady. Sasa hapo ni kwa shida. Unaelewa? Yeah. Yaani baadaye wanakiuka mikataba. Michepuko mingi. Wala kuna mikataba kumbe mas. Of course lazima una mikataba bwana. Wengine unajua wengine ambao ni waongo anadanganya. Kama sijaona ni kupoa watu mpaka mitandao ni kwa anakuwa mgomo. Lakini watu kama sabataki shida. Nakwambia kabisa kuna wife. Yeah. Vipi unapanda boti unapanda kile mikataba yapi fresh. Sasa baadaye yule kidogewa anakuja mikataba na kujifanyia first lady. Ndio baya na kuongo watatiza. Hivi mami huwa anasababishwa na nini? Kwamba na uhusiana vipi mimi hapo kwa mfano? Kuvunja mikataba. Mimi siwezi kukaa kwenye hiyo position. Siwezi kuzungumzia. Hujawahi kwa side chick? Sijawahi. Never. Never. Sasa ninarudi kwako sasa. Inakuwaje Adamu unatoa hiyo nafasi mpaka mtu anataka kumiliki? Mimi kwa kweli, yani side ambayo niko nayo ni side mirror tu. Mimi ndio nimeangalia kisigonge lakini ni bana. Kennedy huyu hapa. Ndio. Kwamba inakuwaje? Kwamba yani nawaruhusu mpaka mikataba inavunjwa. Wimbo mpya wa MacD unaitwa Side Chick. Side Chick aka Mchepuko. Asa wale michepuko mnakuwa na mikataba kwamba baba mimi ni mme wa mtu nini? Ah ndio kanyaga lakini pole pole au vipi baba? Kuna mkwaje? Unajua? MacD mwelewa wenzangu. Anaingia kwenye ndoa jisijui. Mnapoakana leo sio vizuri mnapoakana. Wanasikiliza redio. Kwa nini nikasemaje? Kwa nini nalisemaje? Mimi nimesikia kama mchongo tu. Kwa nini? Sasa ni mimi. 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 Sasa
kuona. Lakini kama fresh, lakini kama unataka kupanda jahazi ambayo ndio hiyo vipi? Fresh au sio bwana? Anapanda jahazi baadaye kilogewa sasa anataka mtoe yule. Ndio baya anapokuwa. Ndio shida la kwanza. Utata uja. Usilize basi au mna. Wewe masai chikote. Waongeze sote redio na wazingatie wimbo huu. Hasa mami. Wanajisikia vibaya sio vizuri. Zekani mkawakana kiasi. Matune vizuri kama 9.9. Extra, extra large. Ladies and gentlemen, now you are rocking with the best. Nibebeshe shida zako, sitakuwa charo kama jinako. Nakuwa kama funguwani, kiniba kidogo minasahau nyumbani. Oh my God, save me, before I'm crazy. Yamenishinda mapenzi, yeah that's true. Nataka baki njia kuu, keepin' the time, my baby boo. Nje Google, yawai muwacha mkona. Unapewa nila kupa, unachokitaka sasa nini mbaya. Nila kupa mpaka nishiwa nila kuni haya. Unajua mina mke nyumbani na watoto nyumbani. Unajua mina mke nyumbani na watoto nyumbani. Mke nyumbani na watoto nyumbani. Wanaruhusiwa. Haya mambo mpaka sita vya Mungu. Wanaruhusiwa kwenye dini huku. Sasa kwa hiyo wanaishi bila imani. Wewe namna gani? Imani yako wewe na wewe jiandae tayari akiamua hapo kwa na chalene wewe kiposa ni choice yake. Yaani wanaume tumeblessiwa hivyo. Kwa hiyo by the way ndugu wangu kuna line moja nasema afadhali. Jamaa mmoja alimuuliza babu yake, "Hivi babu, kwa nini mwanamme akioa wake wanne inakuwa fresh? Lakini kwa mwanamke awe tu na boyfriends wanne inakuwa mielisha kwa wanne wengi hao hii tu." Kama mwanangu, nguo inayofungua kufuli nyingi ni master key. Asante sana. Kufuli inayofunguliwa na kila funguo bwana. Extra extra large. Do a whole show with you. Yeah, I'm ready. Club legends. Bwana, ngine pro. Mbele kwa bashawangu na chizu wangu, Richie Dilloni, Balozi Dule So, Miki. Speaking of Balozi. Speaking of Balozi. Anaendelea aje jamaa, anampango gani na Bongo? Balozi za Bongo. Sasa hivi anatusikiliza sasa hivi. Wengi walikuwa hapo. Sasa hivi yuko wapi? Eh, imagine. Yeye ndio yuko hapo. Balozi bado yuko, anakwambia na bado yuko. Anasemaje, ana plan gani? Balozi yupo anajiandaa, nafikiri baadaye muda anafanya kazi zake, lakini anatengeneza business. Nafikiri baada ya muda mambo yake mtasikia, mtapata tofauti pamoja wote katika game. Baada ya tukio hapa tutegemee international ni channel nyingine. Mimi ni back to back. Kwa sababu sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba inabidi uache kazi ufanye kazi. Ndio. Kwa sasa machakaa nafanya kazi maana kwa back to back.
kwamba umeambia ngoma nyingine, ngoma tu ngoma mpaka mwisho utaona. Ngoma zako za zamani unazikumbuka ukiwa kwenye stage tuseme mfano ukiwa beat pop au tusumbuana? Anaweza kusumbua, nakumbuka. Nitegemea ngoma gani? Nakumbuka. Bwana basi fresh sana. Huyu hapa ni mtangazaji mpya wa Clouds anaitwa George Bantu, kipindi kinachofuata ni Jahazi. Okay. Mtu mwelekeleshe studio kidogo. Ni kweli eh? Ajue. Anasikiliza bana, ni msikilizaji kuta anajua watangazaji wote. Jua anamsikia akisikia kwa live kama ni huyu. Basi mimi mwenyewe namsikia Magdi na nini sije kuta naye live. Sauti yake tofauti na alivyo. Kwa hiyo kuna kusana. Bana tomorrow kama kawa kwenye Double XL Crazy Friday. Yeah. Nakwambia tuta introduce theme song ya Malkia wa Nguvu 2019. Hiyo itakuwa ni tomorrow kwenye XXL, so kama vipi tusikizi. Oh yeah? Yeah, we out yo. We got a band. Okay. Aiku kwa niaba ya Mac D. Brand new joint is on the air. Enjoy. Check it. Atakuwa silaha, bali kuwa silaha. Hapo.